Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapenzi watazamaji, ni mimi wenu Samir Comics. Leo niko hapa upande ya Isli kuuliza wakaaji wa huku Isli, sherekeaje hii Valentine ama siku ya wapenda nao? Tuendeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waitwa nani? Ilham. Ilhan. Ilhan, ningependa kuuliza umejipanga aje kusherekea siku ya Valentine ama siku ya wapenda nao? Usemo kweli, dini yangu hainiruhusu hiyo. Kwa hivyo sijajipanga kitu chochote na hakuna kitu nitasherekea. Habari yako? Nzuri sana. Unaitwa nani? Abdiaziz. Abdiaziz, ningependa kuuliza umejipanga aje kusherekea Valentine ya na watu wako? Hiyo siku nasikia ni siku ya kuombea corona kwa wanaume. ni aje buda? Poa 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 jo. Unaitwa nani? Naitwa Jack. Jack, ningependa kuuliza umejipanga aje kusherekea Valentine ya hii mwezi na watu wako? Mi Valentine kwa saizi ya kwetu nimejipanga kwa sababu watu wangu walienda. Life imekuwa ni harder ku hustle. Hivyo bado hakuna kitu nimepanga, ni kurelax na kutafuta do. Ni aje bro? Poa poa. Naitwa nani? Naitwa Kimpak. Jigwak, nauliza umejipanga aje kusherekea hii Valentine? Hii Valentine ni venye imenipata tu off guard. So, sijajipanga vile. Na zawadi, siye? Si ati nimelemewa kupeana zawadi, ni vile hakuna. Lakini pia nikipata siwezi kataa. Zawadi kikuja na kubali tu. Mwai sherekea Valentine? Nishawai sherekea Valentine. Tangu lini ulikuwa umeanza kusherekea? Kitambo kidogo, wakati nilikuwa na mrembo. Lakini tulikuja tukakosana kidogo, lakini sasa mambo ya Valentine ni sawa. Sawa sawa, asante. Utapata pia mrembo basi. Shukrani. Kusherekea? Mimi najua ni siku ya kusherekea, lakini kwa sababu ya main conference na kuombea corona. We will be away. Okay, sawa sawa. Unaitwa nani? Mimi naitwa Mwito. Aya, nakuuliza hivi. Siku ya Valentine umejipangaje na watu wako? Yeah. Kama unajua siku ya Valentine vile COVID imetamba, saizi unajua nitakuwa kanisani. Kama nitarehe kutoka tarehe 11 hivi, mimi nakuwa kanisani fasting. Umeamua hautasherekea? Sio nasherekea nini kama COVID imetisha. Kidogo. Ade? Kama unajua kusherekea, ningesherekea, lakini unajua COVID imetisha sana. Lakini unajua vile tu mambo ni kidogo kidogo, unajua unaweza ukariwind hata mambo ikipita hivi. Hata day 17 hivi mshahara ikitokea end month unasherekea, ina shida. Kwani COVID imekuwa affect aje kusherekea? Si hata utatarajia kupewa zawadi mzee. Hata kama una. Hata unajua mambo ikizidi, naweza nikalazimisha mambo, unaweza ka force situation kama hata kama kuna pesa una buy chocolate tunampelekea, tuna appreciate. ni aje bro? Kwa sana. Unaitwa nani? Abdul Fatah, ningependa kuuliza umejipanga aje kusherekea Valentine ama siku ya wapenda nao? Siku ya Valentine nimejipanga vizuri sana. Mimi nataka kwenda ku surprise huyu demu wangu. Hata ni teddy bear ni buy. Nenda nimpeleke. Nimsurprise vizuri sana. Ulikuwa umeanza kusherekea tangu lini Valentine? Sijaanza kusherekea kitambo sana, ni indo ya kwanza ninasherekea. Na nadhani itaenda vizuri. Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira como me ladra y me dice. Utasherekeaje? Siku za wapenda nao.